Simdhani baba huyo. Eh, pima mwanangu, kuna mali kindoa. Adeka mata? Wa! Adeka mata? Wa! Mwanangu rudi. Wewe una access mwanangu. Asante sana baba. Mkuu wangu domo. Pima. Nabariki ndoa. Pima mama. Nabariki kwenye mzazi. Adeka mata? Wa! Majilani. Mwanangu ana kilo moja. Ah! Kilo moja? Mkuu wangu ana kilo 42. Oh! Si atamua. Kwa hiyo kwa mtindo huu ndoa hakuna. Mwanangu ataenda kumemendeka.